Kwa hiyo lazima tuende na mfuatilio. Eh, vitu zipatikane ndio tuone vile sasa tutafanya. Unajua sawa ndio utaamua. Alikuja kama anakula nyasi. Kuuliza huyo kazini yake, kazini yake ananiambia ati sijui ati mwenye alipia alimpeleka kwa mganga. Sasa ndio amekuja akikula nyasi, hata mimi mtoto amenishinda. Daktari, mambo. Hello, what's up guys, again, welcome again to Levin TV. So guys, if it's the first time at Levin TV, can you remember to subscribe? Let's hit 110k subscribers, tukisonga na tukienda mbele. So guys, mkiangalia hapa hivi, niko na daktari na mkiangalia the environment may change. So kwa sasa niko in Kisi. So guys, nilikuwa nimwambia ni kwamba there's my cousin ambaye amenifanyia vitu zingine ambazo si vitu vizuri, na mimi nikasema kwamba nitafuatilia vitu zangu and everything. And guys, in shock ni kwamba the people ambao walinivamia, daktari aliweza kuwajua ni akina nani na ameweza kunisaidia, na kwa sasa hivi tumeweza kuwafuata. So tuko mitaa ya Kisii, tumeenda huko hivyo. So guys, because nimeweza kuitwa na kazi yangu inajulikana sana and everything, so the mother of the one of the guys ambaye alinivamia ameweza kuniita. So mimi naelekea huko niweze kujua what's happening, because nasikia hali sio hali. So guys, mimi nitafuatilia hadi majustice ifanyike, then niendelee kazi yangu. So I think umetoka kwa Trish, mkono what's happening. I went there nikaongea na mamake and everything. But hiyo nitang'ang'ana na utajua wenye nitashughulikia. Daktari, mambo vipi? Poa sana. Uko salama? Niko salama. Labda wewe. Niko poa pia. Yeah, so uliweza kuniambia kwamba you'll help me, na kwa hivyo imeweza kufanyika, sio? What's happening? Unajua nilikuambia kuwa watu ambao wanakusumbua, ambao waliiba hizo kamera, na watakutafuta, kwa sababu unajua mimi nilifanya vile ulikuwa unataka usaidike ili hiyo kamera iweze kurejeshwa. Sasa nilikuambia kuwa watakutafuta, na nina imani watakutafuta, kwa sababu sasa hivi tunavyoongea mambo yamechemka. Ule kijana mambo hayapo sawa. Nadhani anakula nyasi kule kwao, kwa hiyo mambo ni magumu kule. Sasa itabidi tu wamekutafuta na wakifanya vile wewe unataka, unajua sasa mambo ingine itafuata. Sisi ni kusaidia kwanza, kurekebisha pale penye panguli ama kumeharibika. Unajua uliniambia kwamba watanitafuta, and they've done that, and actually guys, sasa tunaelekea huko so that we can meet with that guy, because mamake peke yake na mtafuta kanipigia simu akaniambia, Levin tafadhali kuja tu. That guy pia amekuwa akisumbua mamake. So mimi nataka nifike huko nipatane na that guy, nisikie like what's happening, nini mbaya, nini kinaendelea. So daktari, wewe unahakikisha kwamba my things zitarudi kweli? Hiyo nayo ni lazima zitarudi, kwa sababu najua hawawezi kuvumilia yale ambayo yanawatendekea kwa sasa. Sasa hiyo ndio itawafanya waweze kuzirejesha. Hiyo ni kama msumali, kukalia msumali. Najua uwezi kaa huko, lazima utaamka na utoa ili upate tiba kujisaidia pale ambapo umeumia. Sasa ni kama hiyo sasa ndio inawatendekea sasa hivi. Kwa hiyo lazima watazirejesha. So guys, nataka nifike kwa that guy, si mbali na huku. So I just want to go there. Nini kama vitu zangu utazipata? Mwanzo mimi nilisema what I need is my camera back. Sky, you are watching here. Sky amekataa kwamba hata nipatia my title deeds and everything. Na the mistake I did ni kwamba niliweza kuamini mtu sana. Na kuamini mtu sana imenikosta. So for the people ambao wanawachi huko nje, unaweza kuwa unaamini your family member, unamwamini unasema huyu hapana, huyu ni anko yangu, huyu ni atanisaidia. No. So mimi nilimwamini kampatia and everything, but niko hapa hivi nitapigania vitu zangu na nita make sure my things are back. Sitakaa ninyamaze nini, hapana. Nita ensure kwamba vitu zangu zinarudi and everything itakuwa poa. So daktari, tunaweza enda hivi. Sawa. Tuna kama tunapata. So guys, wacha tufike kwa that guy. Really, what's happening? Ni stay tuned kabisa, msitoke. Na I know kwamba kila kitu kitakuwa sawa.
So daktari, ulisema kwamba sisi tutawapa funzo baada ya funzo. Lazima wapate funzo ndio jamii pia iweze kuona. Unajua mambo kama haya tukiyafanya funzo ikija, hiyo inakuwa ni kama kioo. Inamulikia wale wengine wajue kuwa si vyema. Yeah. Kufanya uhalifu kama huo. So guys, mimi wa said the time walikuja, as I told you, missing ilikuwa naweka kitu kila kitu wazi, no. Because kila kitu lazima ifuate taratibu. So the guys nilikuwa nawajua na wakasema kwamba they have something wanataka kuniambia about that my cousin, because ushago we know each other well. So after that it happened, even though nimeona it's a better thing nikuja hivi, because that guys mama ameweza kuniita na nikaona ni vizuri, acha nifike huko nijue venye kuko. So guys, acha tufike huko tusikie like anasema nini na nini kinaendelea, na tujue kunaenda vipi. So guys, stay tuned, msitoke, subscribe, like this video, ashila comment yako na kila kitu kitakuwa sawa. So guys, acha tufike huko. Hello, what's up guys. So guys, mkiangalia niko ushago. So daktari ameweza kunielekeza, ndio akaleta kabati hapa hivi, akaniambia kwamba mwenyeleza kuchukua my things ako hapa hivi. So mama kamaweza kuniita hapa hivi. So guys, mimi sitakuwa hapa hivi because my camera ilipotea na singe nyamaza that way. So daktari aliweza kusema kila kitu hapa hivi na tumeweza kuelekezwa na site kwa Kisii. Na vile nilikuwa nimwambia hapa wale tunakuja hapa hivi already tushafika. So mama yake hapa hivi. I want to feel chem, mama kanasema mwanzo. Pia mimi si ningependa ikae hapo but ilibidi tu. Mambo nzuri. Uko poa? Niko poa. So what happened? Huyu mtoto amenisumbua, ni kichwa ngumu. Nimejaribu kumwambia hata shura aliachia katikati, namwambia aende shura hataki. Alikuta kazini yake alimchukua, wakaenda Nairobi. Kukaa kidogo naona amerudi. Ndio huyo unaona anakula nyasi, nasikia alipa vitu za wenyewe. Sasa sijui hizo vitu alichukua vitu zangu, my camera. Actually this guy namkumbuka. Alikuta kama anakula nyasi. Kuuliza huyo kazini yake ananiambia ati mwenye alipia alimpeleka kwa mganga. Sasa ndio huyo amekuja akikula nyasi, hata mimi mtoto amenishinda. Daktari, mambo kwa sana. Kwa salama. Watu mekuwa na wewe. Unajua ulinipa hakika, kaniambia kwamba everything yako yenye ilipotea itarudi. Kweli. So itakuwaje? Utamsaidia vipi ama tungoje huyu mwingine pia apatikane? Najua sasa hapa. Kwa sababu tulifanya hivi ili vitu zako zipatikane. Kwa hiyo lazima tuende na mfuatizio. Vitu zipatikane ndio tuone vile sasa tutafanya. Unajua sasa wewe ndio utaamua. Wakati umepata vitu zako. And this my cousin mmoja. Yeye alisema kwamba yeye kitu hiko ataniendea mimi, atanitafutia tu uganga, ataniendea mimi uganga. And what I told him ni kwamba yeye acha tu aende, because for now nikwambia mimi na Trisha tuko katika hali nzuri. Because of that my cousin, kila kitu amefanya hivyo, alichukua shamba langu. And by the way guys, niko ushago because pia nataka nifuatilie about my shamba yangu ambayo nilinunua and the guy amekatalia. So mimi nikamwambia daktari, wacha tu ingilia hapa hivi because of my camera mbili potana natumia iweze kurudishwa. So actually the thing is atujapata the camera, this guy tulipata. Na ulisema kuna vitu ambavyo alizo kuja navyo. Kuna vitu alikuja nazo. Hayo kasema eti rafiki yake alienda nazo. Rafiki yake sasa alienda nazo. Alimleta kama anakula hivi nyasi, akamwacha, akarudi Nairobi. Sasa hiyo kazini yake hayuko hapa. Hapana. Daktari, inakuwa vipi sasa? Najua sasa hapa lazima hizo vitu zirudi. Sasa huyo rafiki yake itabidi tumfuatilie. Tumfuatilie kwa sana kwa sababu najua si vizuri wizi, na ni mara mingi mimi uzungumza kuwa wizi si kitu mzuri. Hakuna haja uibie mwenzako. Piga jasho lako pia wewe pata chako. Yeah. Kiwe kidogo. Ridhika tu na hiyo umepata. Sasa ikifikia ni mambo ya wizi, hiyo si jambo nzuri. Ndio kwa maana mimi niko hapa nasaidia watu wa jamii. Kwa sababu haya mambo yanafanyika sana. Na kwa hiyo sasa huyu jamaa sioni kama tutamsaidia kwa sasa. Kwa sababu sasa hatujapata hizo vitu. Lazima tuzifuatilie. Unalisikia ukisema kwamba tumsaidie, acha atoke katika hii hali. Na umesema kwamba ni kichwa ngumu, anakusumbua sana. Hii kitu ningesema, si unaona anakula nyasi. Na unaona akikula nyasi tumbo itafu
Nitafura na sina pesa ya kumpeleka hospitali. Kitu nikiomba tu daktari amsaidie. Hata hizo vitu zingine anaweza sema ziko wapi. Na anaweza sema huyu kazini wake anakaa wapi. Ndio serikali mtafute sasa. So huyo kazini yangu, the thing is yanifanya ni kwamba kwamba mtoto ni wake, and for now mimi na familia yangu tuko katika hali nzuri. Na akasema kwamba yeye ataniendea sasa uganga. Yeye sasa alisema yeye atatafuta uganga na aniende uganga na kila kitu atutairudiana. So what I can say ni kwamba umesema kwamba hayuko katika hali timamu, kuongea ongei, everything anakuja na kaiva chini anarudi nini. So unajua hii hali ikiendelea hivi, hata because naona sasa ndio imeanza, haijakaa sana. That means ikiendelea itakuwa mbaya zaidi. Itafura na itakuwa mbaya. Na mtu nyanzi tu anakula. So daktari, nasikia mamake anasema kwamba asaidiwe na sehemu mwingine penye alipo. Mwanzo wajamaa walimvamia walikuwa wawili. Na wakanifanyia chenye walinifanyia. Alafu afuta kufanya hivyo wakatoroka wakaenda. Yeye anasema kwamba tumsaidie huyu arudi katika hali yake, alafu ndo tufanye hivyo. Na inawezekana ama kazi zaidi. Kwangu sioni ikiwezekana kwa sababu hapa sasa labda tena tukaze kamba. Kwa sababu mimi nataka wewe uridhike. Upate kile ulichoibiwa. Alafu mambo mengine tutaifanya. Kwa sababu hakuna haja tuharibu ile wakati tulifanya hiyo mambo, tulifanya tuwe tumeharibu tu bure. Lazima ilete matokeo ama ilete mazao. Hiyo ndio ilikuwa chanzo ya kufanya haya. Kwa hiyo sasa lazima yeye aweze kufanya vile tutapata hizo mambo. Hizo vitu ziliibwa, ndio sasa mimi nitamsaidia. So guys, mimi nasema kwamba sitalia in vain. I'll have kufuatilia. Mamake amesema kwamba this kijana yake bado anamsumbua zaidi. Lakini pia mama pia izitaka endelea kuona mtoto wake kiume. Lakini mimi chenataka ni vitu zangu nirudishiwe, na nikirudishiwa kile kitu kitakuwa sawa. Andrew, kazini yangu I think kuna watch hapo sky. Tulisema kwamba usitake nifikie mahali pengine penye ungetaka nifikie. So the thing is guys, wacha tumalize hapo hivi tuongee na mom, tuna wewe ni tutafanya, tuleve na solve hiki kitu, tuleve na kala. Lakini mimi my camera lazima nipate because niliumizwa na sitaka hivyo ninyamaze. So guys, thank you so much. Niachia comment hapo chini, like hii video. Alafu pia unaweza ni reach at my inbox. So guys, thank you.